leseni za wamiliki wa timbo humo, kwani vilepozi vinavyotumiwa humo vimesababisha uharibifu wa nyumba zao na wanaishi kwa hofu ya madhara zaidi. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yuko kwenye kikao na wakazi hao na tunaungana naye kwa muktasari wa yanayoendelea. Naam, asanti sana mwenzangu Rugaival. Bila shaka jinsi ambavyo ulitangulia kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba tuko katika eneo hili, na ikiwa unaweza kutazama nyuma yangu tu ni timbo kubwa hapa, kina kirefu tu ambacho kwa sasa kimesitishwa baada ya lalama nyingi kutoka kwa wakazi wa hapa ambao wameweza kuelezea kwamba nyumba zao zimekuwa zikiwa na zikitokea nyufa na labda zingine zinaharibika kwenye mabati ya nyumba zao, kwa sababu haya yote ni kutokana na vilipuzi ambavyo vinatumika katika kuweza kwenda kwenye vina virefu ili kuweza kuchimba mawe, na tutakuwa tukiungana nao kifupi, lakini ningependa kuwajuza watazamaji wetu ni kwamba eneo hili liko na maeneo ya makazi na vile vile ni eneo lililo na umaarufu mkubwa sana wa uchimbaji wa mawe. Itakumbukwa kwamba katika eneo hili barabara kutoka eneo la Westlands hadi pale eneo la Limuru, baadhi ya timbo hapa ndizo zilizoweza kutoa ile kokoto ambayo ilikuwa inatumika pale. Na pasi na kupoteza muda, tutakuwa tukiungana na wakazi wa hapa. Ni wengi tu na wanaendelea kutoa lalama zao kufuatia mambo ambayo yanaendelea. Karibia ndugu, nieleze jina lako, shida iko wapi na ni kipi ambacho kinafaa kufanyika? Mimi naitwa Gideon Ng'ang'a kutoka area hii ya Maimayo. Malalamishi yetu ni kwamba hii simo inatuharibia sana, sababu baruti yenye wanapiga mawe zinatoka hapa inakuja inakuta watoto nyumbani, tena inabomoa nyumba, mawe inaingia kwa nyumba. Tunaona sasa hii ni hatari kubwa sana, sababu inatuumisha, mchanga yake inaingia kwa watu, na hii ni town, tena inatuharibia makazi. Tena malalamishi yetu kubwa ni baruti ikipigwa mawe zinakuja baka kwa nyumba za watu. Tunaomba tutolewe hii machini sitoke karibu na watu, na hii biashara iende bali na town, ndio tukae kwa salama, sababu inatuharibia hii ikipigwa hii baruti inatuharibia kila pahali. Sasa hatuna usalama. Asante, wacha tusikie kutoka kwa mkazi mwingine. Karibia tu ndugu, nieleze jina lako na hali iko vipi? Kwa majina ni Anthony Royman, na kwa jina la mtaa anajulikana kama Mamba. Tuko na janga kubwa sana kuhusu hii uchimbaji wa madini, kwa sababu iko kitu tunaita public participation ambayo haturuhusishwi. Na sasa hata ukiangalia kutoka kwa hii dimbwi mpaka kwa nyumba ni takriban mita 50. Ukiangalia mambo ya dust, sisi tunafurahiaga wakati watoto wetu wako shule, kwa sababu wakiwa manyumbani tunahuzunika. Kuko na mashimo zinawachwa, hizo baruti zikipigwa, hizo blast zinakuta watu kwa nyumba na inatuadhiri sana. Kitu kingine, hii area ni ya ukulima. Weather yetu ilipotea na ikapotea kutoka hizi dimbwi zianze kuchimbwa. Hata tunajiulizanga walibadilisha kutoka kwa agriculture land wakaipeleka kwa mining. Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Na jina lako na hali kwa vipi? Jina yangu ni Kariuki Kamau. Mimi ni mkaaji wa hii area. Naomba tuondolewe hii shida iko hapa. Na mimi kama mkaaji wa hii area, nimesema saa hii leo ikuwe ya mwisho. Juu tumesumbuka sana na hii mashimo. Na hii imefikia hata watoto karibu hii mawe iue watoto hapa juzi. Sasa tunaomba usaidizi ya haraka, hii shida itatuliwe, na hii mkutano sisi tumesema imetosha. Hii ni ya mwisho. Kama watachukua hatua, sisi tutachukua hatua. Wacha tupate mzee mmoja hapa kidogo. Umri umesonga na natumai umekuwa hapa wakati wote huu. Nimekuwa hapa wakati wote. Jitambulishe kwanza. Majina yangu ni John Keko, mimi ni mkazi wa hapa na ni kiongozi wa Human Rights. Nilikuja hapa kwa hii mkutano kwa sababu nimesikia kilio cha watu. Watu wanalia kwa sababu ya hii blast zinapigwa hapa. Na hizo blast zimeharibu manyumba. Nimezunguka manyumba mengi nikakuta yamepasuka kwa sababu ya hizi blast. Na ninasikia hata kondoo hawazai kwa sababu ya hizi blast. Kuna shida nyingi sana. Kwa hivyo hii kifungwa,
watu watafaidika sana. Wa mwisho hapa tumalizie na mzee, umri kidogo umesheheni mambo mengi tu historia hapa. Asante sana. Jina lako na utueleze shida iko wapi, ifanywe vipi, na ikiwa kuna shida ya urban planning ama tuseme vipi? Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Robert Gathu Njoroge, mimi ni mkaji wa hapa na vile vile mimi ni mwenyeji. Na jambo ambalo ningetaka kusisitiza ni ya kwamba mpangilio katika kaunti naona ya kwamba hawakuhusisha wananchi, na ningeomba ya kwamba siku nyingine jambo kama hilo lisitokee, kwani ndio imeleta hasara na limefanyika kwa sababu limefanya nyumba za watu wetu ziharibike. Kwa hivyo maoni yangu ni ya kwamba hii iwe fundisho kwa wengine ya kwamba siku nyingine jambo kama hili lisifanyike. Jambo lingine ambalo ni la kuhuzunisha ni ya kwamba watu wamejaribu kuingia kwa kila ofisi area hii yetu, lakini hakuna jambo linalofanyika. Kwa hivyo ningeomba jambo kama hili kware kama hii ama shimo kama hili isimamishwe mara moja ili watu wakae kwa amani, kwani amani ni kitu cha maana. Mbona mnaziba mnajenga ukuta badala ya kuziba ufa? Wakati walianza kuchimba hapa, mbona hamkuchukua hatua wakati huo? Jambo, asante sana. Jambo ambalo ningetaka kuguzia ni ya kwamba siku ambalo hii kazi ilipoanza watu hawakuhusishwa. Kwa hivyo wenyeji hawakuhusishwa na hawakujua ya kwamba kuna kazi kama hii ambayo itaanzishwa. Na hapo ndio naona kuna makosa kubwa sana, kwani kama wenyeji wangejulishwa hapo mwanzo ya kwamba kuna kitu kama hiki kingekuja, ni ila wangekataa ama wangekubali. Kwa hivyo watu wetu hawakupatiwa nafasi ya kuweza kuchangia ama public participation kufanyika. Naam, asante sana kwa muda wako. Ruga Ival, umesikia hapo kutoka kwa baadhi ya wakazi wa eneo hili, bila shaka wakitoa lalama zao hapo kuhusiana na madhila wanayopitia katika eneo hili. Ukumbuke haya ni makazi ya kudumu, na baadhi ya makazi haya wao wamejenga wenyewe, sio maeneo ya kukodi, na bila shaka timbo haliondoki na wakazi vile vile hawaondoki, na lalama hizi wanalizielekeza kwenye wanaotoa taratibu za mpangilio wa miji katika kaunti hii, wakisema kwamba wamekosa kuwa na mipaka ya kuonyesha ni hadi wapi timbo hizi zitaweza kushamiri na ni wapi makazi yatakuwa yakiendelea na shughuli zao. Vile vile maeneo haya yalikuwa yametazamiwa kuwa maeneo ya kilimo, na haya yote yameenda songo mbwingo. Ni hayo tu kwa sasa kutoka upande huu wa Mai Mahiu ambao tumekita kambi kutoka jana, lakini kwenye taarifa zetu za baadaye tutakuwa tukiangazia mapana na marefu kwa yanayotokea hapa, na kurejesha usukani mwenzangu Ruga Ival. Naam, asante sana Willy Dennis Njiru, na bila shaka tunatarajia taarifa hiyo kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu zifuatazo. Sasa tuangazie taarifa nyingine.